الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أكمل للناس دينهم وأتم عليهم نعمته ورضي لهم الإسلام دينا، فقال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه، واذكروه ولا تنسوه. أين وجاء الله؟ قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أين وجاء الله؟ بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى لكم تكيا رحمة زيادة تنويت محمد صلى الله عليه وسلم. أتنبودي كرجيش شكرا زيت ذات والله سبحانه وتعالى وقت جاليا تقاوى ميونغوني موالي وهدوريا msikitini mapema ili kuweza kuzitafuta zile radhi zake na fadhila ambazo kaziandaa kwa wale ambao watafika msikitini mapema siku ya Ijumaa. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutazungumzia kwa ufupi mno mambo yaliyokuwa muhimu sana katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo yaliyokuwa muhimu sana ya kujiandaa nayo kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wazi kila mmoja wetu anayo habari, anatambua kwamba ni siku chache zijazo, ima ni kesho ama ni siku ya kesho kutwa, tutaingia katika mwezi mtukufu, mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, mwezi ambao inafika wakati ikiwa mwanadamu atafanya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia na anapenda, basi Allah subhanahu wa ta'ala mja huyo na muislamu huyo atamwacha huru na moto, atawekwa mbali na moto wa jahannam. Ni vyema kwa kila Muislamu, ni wajibu kwa kila Muislamu aingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa amekwisha elewa na ameshafanya maandalizi sahihi yale ambayo yatampendeza na kumfurahisha Allah na yale yaliyoeleweshwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku akijua wazi kwamba ni kipi anachotakiwa kukifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipi ambacho anatakiwa akiwache ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili aweze kulifikia lile lengo
ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kalitangaza pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni juu yenu kufunga, amekufaradhishieni kufunga kama walivyofaradhishwa waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hili ndilo lengo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Muislamu ahakikishe kwamba anaandaa maandalizi, ikiwa bado hajaingia ndani ya Ramadhani, ambayo yatamfanya yeye aingie ndani ya Ramadhani hali ya kuwa yuko tayari kabisa. Sio iwe kama ameshtukizwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile hajajiandaa kikamilifu kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yapo maandalizi ya kujiandaa kabla ya kuingia ndani ya Ramadhani, na yapo maandalizi ya kujiandaa tayari umeshaingia ndani ya Ramadhani. Ni wajibu wa kila mmoja wetu ajiandae, aeke maandalizi yake vizuri kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Islam, yapo mambo ya kufanya kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla haujaingia, na yapo mambo ya kufanya ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari umebahatika kuingia. Yapo mambo ya kuyafanya, maana kufika ndani ya Ramadhani ni bahati kubwa mno. Tunapaswa tukifika tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maana wapo wengi ambao walitarajia kufika hata Ijumaa ya leo, ambayo tunatarajia pengine kesho tuingie ndani ya Ramadhani, lakini hawakubahatika. Inawezekana wamefika, lakini sasa hivi wapo katika sakaratul maut. Kwa hiyo ni bahati kubwa ambayo imetufikia mimi na wewe mpaka sasa hivi tupo hai ndani ya Ijumaa ambayo tunatarajia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Islam, yapo mengi mengi sana ya kujiandaa kabla ya kuingia ndani ya Ramadhani. Jambo la kwanza ambalo unapaswa mwanadamu ujiandae nalo kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, ili aweze kukufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna mwenye uwezo, sio kwa sababu ana mali, sio kwa sababu ana afya njema, sio kwa sababu kashaandaa maandalizi ya kuweka vipolo vya maharage, sio kwa sababu kashaandaa maandalizi ya kuweka mapole ya mkaa ndani mwake, huyu kwamba huyu ni lazima ifike Ramadhani. Hakuna hivyo, sio hivyo kabisa, bali unapaswa umuombe Allah, kwa sababu yeye ndio mfanyaji wa kila kitu, yeye ndio mwezeshaji wa kila kitu. Kwa hiyo unapaswa umuombe akufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile vile akupe afya njema, akupe nguvu ya kuweza kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuzitekeleza zile ibada ambazo zimo ndani yake, ikiwa ya faradhi, ikiwa ya sunna. Umuombe Allah. La mwanzo, unapaswa umuombe Allah, yeye ndio mfanyaji wa kila kitu. Sio kaya mimi nitafika tu kwa kesho au kesho kutu nitafika, hakuna. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi nifikishe Ramadhani. Kwa niye mwenye kasema, uduuni astajib lakum, niombeni mimi nitakuitikieni, niombeni mimi nitakuitikieni. Kwa tunapaswa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuingize na atufikishe ndani ya Ramadhani, hali ya kuwa tukiwa na afya njema, tukiwa na nguvu ya kuzitekeleza zile ibada zilizokuwemo ndani ya Ramadhani. Swala la pili, ama jambo la pili, ni kuleta toba. Miezi 11 iliyopita tumefanya mengi, tumesema mengi ya siri na ya dhahiri. Tunatakiwa tumwelekee Allah, tumuombe msamaha.
ili tuingie ndani ya Ramadhani akiwa ameturidhia, akiwa tayari kashatusafisha ya yale ambayo tumeyafanya katika miezi 11 iliyopita. Haya ni miongoni mwa mambo ya kujiandaa nayo kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulete toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwambie ya Rabb, tunatarajia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaomba toba ya Rabb, tusafishe ya Rabb, ili tuingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tuko safi, hatuna matatizo na wewe. Ingawa Ramadhani ni mwezi wa kuleta istighfari kwa wingi, ingawa Ramadhani ni mwezi wa kusamehewa madhambi, lakini sisi tunataka utusamehe kabla ya kuingia Ramadhani. Miongoni mambo yaliyokuwa muhimu ni kuleta toba baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile jambo lingine ni kuomba msamaha, ni kutaka suluhu baina yako wewe na binadamu mwenzako. Kuna watu ndugu kwa ndugu hawasemi, kuna watu majirani kwa majirani hawasemi, kuna watu yani limbrani wako ambao wamekerana katika miezi iliyopita. Tunataka tuingie ndani ya Ramadhani tukiwa safi, tumfuate kila mmoja, tuambiane jamani, tunaingia mwezi mwema, mwezi mtukufu. Allah hawezi sisi kutupatia fadhila za mwezi huu kama sisi kwa sisi bado hatujasafiana nia. Lazima nia zetu tuzisafishe sisi kwanza, alafu ndio Allah akusafishe. Kwa hiyo tuombane msamaha sisi kwa sisi, lakini bila ya hivyo tutaingia ndani ya Ramadhani alafu tutakuja toka iwe tumekula hasara, kwa sababu tu hatukutaka kusafishiana nia sisi kwa sisi. Allah hawezi kutusamehe kama sisi kwa sisi hatujasameheana. Lazima tusameheane sisi, alafu twende tukamwombe msamaha Mola na yeye atatusamehe. Miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu mno ya kuyafanya kabla ya kuingia ndani ya Ramadhani. Jambo lingine ambalo ni muhimu mno, ndugu zangu wa Islamu, mwanadamu ama Muislamu anapaswa ajifunze fiqh ya funga, aijue funga yake, aitambue funga yake, yapi ambayo yataifanya funga yangu mimi iwe sahihi, aijue au ayajue yale mambo ambayo yataifanya funga yake ibatilike, ajiepushe nayo. Yapi yataipendezesha funga yake, yapi yamependekezwa tuyafanye, yapi yamekatazwa tuyawache ndani ya somo. Lazima Muislamu ajifunze, lazima Muislamu ahakikishe anaijua funga yake, sio anakuja kufunga tu anakaa mpaka magharibi umefika anafungua, tayari huko katikati kuna mambo chungu mzima kayafanya ambayo yanabatilisha funga yake, ambayo yanaifanya funga yake isiwe sahihi. Kwa hiyo ni wajibu wake ama ni wajibu wa kila Muislamu aitafute elimu ya funga. Bado hatujachelewa, muda tunao, lazima tuitafute elimu ya funga. Ndugu zangu Waislamu, jambo jingine ambalo ni muhimu mno ni kutia nia. Mwanadamu awe na nia thabiti, nia safi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, awe na nia safi ya kujiandaa kwa ajili ya kufanya amali njema zilizokuwemo ndani ya Ramadhani, ziwe za sunna au ziwe za faradhi. Ajiandae, atie nia hasa madhubuti, ili ikiingia, akibahatika kuingia ndani ya Ramadhani, maana ni bahati, ndugu zangu Waislamu, ni bahati. Kwa hiyo unapobahatika kuingia, hakikisha unafanya amali kana kwamba wewe mwakani utofika. Unafanya amali ile funga yako moja ama saumu moja, siku moja ya Ramadhani, fanya ibada ya kwamba wewe mwezi pili hufiki. Iwe hivyo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo lazima tutie nia
ya kufanya amali zilizokuwa njema wakati ya